Masiwa, asante sana. Leo siku sio yetu, leo siku ni ya mgeni wetu wa heshima, Daktari Samoei Ruto. Daktari, tunataka kukuhakikishia ama kukuambia asante sana kwa kukuja pande hii yetu ya leo, upande wa Meru, na kuongea na ama kuona wakulima wetu wa masiwa. Kwa hivyo letu leo ni asante sana, tunasema ni asante kwa kuona na kuungana na sisi pamoja siku ya leo, ili tuangalie maneno ya Meru upande wa masiwa na upande wa ng'ombe. Sana sana hata wakulima wamefurahia sana kusikia ati president amefika hapa leo na wamekuona, na wale waje kuona watakuona ukiongea hapa. Kwa hivyo sana asante sana bwana president kwa kufikiria kuja Meru na kuongea na sisi. Na hatuna maneno mengi, ile mengi tumeongea kwa bondi room, lakini ile naimiza sana ni hapo sasa upande wa mkulima apate masiwa mingi. Atapata na njia gani? Na njia gani? Ile maneno tulikuwa tunasema tupate shamba kubwa, tupande tupatiwe wakulima na bei ya rahisi, hapo masiwa itaongezeka zaidi. Mheshimiwa, ukitufanyia hiyo na yale mengine tuliongea, nafikiri maneno yetu itakuwa sawa sana.